choshwa na mvutano kati ya gavana na wawakilishi wadi na kumtaka Rais William Ruto avunjilie mbali kaunti hiyo. Wiki jana gavana Kawira Mwangaza aliahidi kuunga mkono jitihada ya Constitution ya Kenya section 123(2) of the County Government Act 2012. Hii ndio tumetumia ndio tuweze kujaza hizi forms ile ya kurecall OMCS na kurecall governor na deputy governor. Hii tumefanya kwa nini? Tumefanya kwa sababu tumeshindwa kufanya kazi MCA wenye tulichagua. Wameimpeach governor mara tatu. Sisi tumesema tukiwa akina mama. Taarifa za KTN leo jioni hii tunakwenda kwenye pumziko fupi tu. Nitarudi baadaye tuendelee na taarifa zaidi pamoja na taarifa za michezo. Usiende mbali.